Hey, what's up? I hope uko vizuri, uko vyema na upo tayari kwa somo la leo. Leo nitakufahamisha jinsi gani tunaweza kucreate login form kwa kutumia Ajax request. Lengo kuu la kuitumia Ajax request, manake tunataka tutume data na kupokea data from the server without page refresh. Sawa? By default, form inaposend data from the maybe user alizoingiza zile, kwa hiyo page by default inakuwa refreshed. So tunapotumia Ajax request, manake inatuwezesha kuweza kutuma lakini vile vile kupokea kutoka kwenye server without page refresh. Let us see. Kwa mfano, hichi ndio kitu ambacho nataka tukitengeneze. Hii ndio system nzima ambayo tutatengeneza. Sawa, na hii ni hatua ya mwanzo. Sawa, kwa hiyo ni kilogin hapa, maybe niseme user. Sawa, halafu niseme 123 as my password, 1234 ni kilogin. Sawa, ni kilogin, manake hapo hapo, umeona hapo hapo nimepata ujumbe kwamba account not found without page refresh. Sawa, kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nataka tukatengeneza. Na kwa mfano nimeingiza user sahihi, user sahihi, alafu nikaingiza password sahihi, test 123, nika login, itanipeleka katika dashboard ama main page. Sawa, lakini vile vile nikiklik logout button nirejeshe kule kule nyumbani kwenye login form. Sawa, hicho ndio kitu ambacho leo tutakisoma kwa makini kabisa. Sawa, kwa hiyo stay with me. So katika my code editor natumia VS Code, tatumia yote unayopenda, Sublime Editor, unaweza kutumia Erum, unaweza kutumia Bracket na kingine nyingine. Kwa hiyo nita create, na tayari nishatengeneza folder langu ambalo linaitwa Ajax Login. Sawa, nita create files. Kwanza itakuwa ni index.html ambayo itabeba vitu hivi hapa. Ya pili itakuwa ni main.css, no, js, ambayo itakwenda kubeba JavaScript codes. Na tatu itakuwa ni login.php ambayo hii itabeba PHP code, server side language. Sawa, kwa hiyo tukianza na upande wa HTML, kwa hiyo tuta create kitu kama hichi. Tunaanza na kutengeneza form kwanza, natumia emacs, so naweza kugenerate code nyingi kwa just one click tu. Hii ni Ajax login. Sawa, lakini vile vile nitatengeneza form yangu hapa, kifomu changu kiduchu tu ambacho I don't go anywhere, sendi popote, so nitaiacha kama ilivyo. Sawa, alafu itakuwa na input humu, input type text, itakuwa na name kama kawaida yako vile unavyotuma username, umeona. Alafu nataka iwe kama hivi, maanake sitaki iwe autocomplete. Sawa, kwa nitasema autocomplete off, maanake kuna form unapotype hapa ukiweka tu zinakuja, unachagua unaweka tu pa stack vile hivi, kwa mimi naweka out complete off, then naweka brick ili nianze new line. Inputs itakuwa ni password, kwa itakuwa ni password. Sawa, name itakuwa ni nini? Ni password. Name ni password and okay, natosha. Then itakuwa na input type submit. Kitu kama oh shit. Submit. Yep. Value login. Kwa hii ndio fomu yetu. Full fomu hiyo. Hebu njoo tuiangalie hivyo ilivyo. Iko kijanja zaidi. Yes, ipo kijanja zaidi, lakini hapa inabidi ni create brick ili nianze new line. Sawa, kwa hiyo fomu yangu ni kama ile ambayo ipo mwanzo vile vile. Umeona, sema kitu kimoja, hii ime run kwa server ya nini, live server ya hii code editor yenyewe. Sasa mimi nataka ni run kwa kutumia local host yangu. Sawa, kwa hiyo nita copy file path
Hii hapa kwa saizi ujanja ujanja tu, au kiushamba ushamba kipemba pemba. Alafu hapa katikati utaingiza folder ambayo ni Ajax login. I thought kama hicho kitu kipo. Haya, kwa hiyo inakuwa ni sawa sawa na hii hapa. Sawa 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 na hii hapa. Sawa, tukishakumaliza kutengeneza hiyo, maanake fomu imeisha, hamna tena kitu chingine. Kinachofuata hapo ni kulinki sasa. Nitaka linki script. No, kwanza niweke div ambayo italeta message. Kwa mfano hapa ndo div yangu hii hapa, ambayo itakuwa na maybe class au ID, yani ID. Sawa, message tena ni error message. Sawa, italeta error dash msg. Kwa error message zote zita display hapa. Kwa mfano account not found, au sio? Account not found ita display hapa. Nikirefresh right now italetea account not found. Sasa hiyo message yangu mimi nataka display hapo, lakini sitaki ije hivi, nataka ije asynchronously. So njoo ni weke script tag scripts rc. Sawa, itakuwa ni main ambayo ni file ambayo nili create mwanzo .javascript. Sawa, kwa hiyo nimelinki file ya main.js ambayo ndo hii hapa. Haya, by default nilikwambia mwanzo kwamba unapo submit form basi page lazima irefresh, tuone kama ni kweli. User, umeona page imerefresh yenyewe na data zimepotea yenyewe. Sasa hichi kitu ndio tulichokuwa hatukitaki. Tunataka tu submit data, to receive data from the server without page refresh. Tutafanyaje? Tuenzetu kwenye JavaScript tukaone mambo. Utamu upo hapa, kila kitu kipo hapa. Kitu cha mwanzo ambacho ni muhimu kabisa, labda tuangalie kwamba fomu imekuwa submitted. Fomu imekuwa submitted, tuangalie. Kwa hiyo lazima tutengeneze variable let form, sawa, ambayo ita fetch ita grab this tag. Umeona kitu chote hichi? So utasema sawasawa na document dot query selector. Tumia query selector, query selector, document dot query selector. Query gani tunataka? Sio form, maanake hapa itaenda kupointi, umeona, itaenda kupointi this tag, kwa kila kilichokuwemo humu. Umeona kila kilichokuwemo humu kwenye hii form tag itahifadhiwa kwenye hii variable hii. Hebu tuone kama ni kweli, kama siwadanganyi. Console.log form, kweli? Haya, njoo katika developer tools hii, inspect. Hebu njoo huku, iweke chini, usiweke juu. Alafu njoo katika console. Haya, tuirefreshi. Umeona kwamba kumbe kila kilichokuwemo humu, kila kilichokuwepo hapa, yani kitu chote hichi nimekihifadhi kwenye variable hii. Nilipo ilo kwenye console hii nikaipata yote kama nilivyoambia, form hii hapa nzima. Umeona? Kwa hiyo form tayari nimehifadhi katika variable form. Hiyo imehifadhiwa kwenye variable form ndani ya JavaScript. Sasa tunataka kuimanipulate. Sawa? Hicho kitu cha mwanzo, variable ya kwanza. Then ninachotakiwa kufanya ni kuangalia, je, fomu yangu imekuwa submitted, kuona add event listener. Tunavyojua kama tunavyojua kama katika kitu cha JavaScript kuna kitu kinaitwa event. Event maana yake ni yale matukio yanayotokea katika ile browser yako. Kwa mfano click, nikiklik mimi hapa tayari hiyo ni event. Kwa mfano key up au key press, hizi ni event. Kwa mfano kitu chengine mengine, mouse on, mouse off, mouse drag, zote zinakuwa ni event. Tushamfahamu? Kwa hiyo event yoyote inayotokea lazima itokee, kuna action itatokea unapoiweka. Kwa hiyo mimi naweka event hapa ya kusubmit. Mtu akisubmit form hii, kitu gani kitokee? Sawa? Kwa hiyo form
na add event listener dot add event listener. Sawa, event yangu ambayo nataka ni add hapa itakuwa ni submit event. Sawa, kwa hiyo ni yani baadaye naita callback function. Callback function ni function ambayo hii event ikitokea kufanyike kitu gani? Umeona? Kwa hiyo lazima baada ya event kutokea ambao event umeiweka mwenyewe, event kutokea kuna kitu unataka kifanyike. Sasa event hii ikitokea, je, kitu gani kifanyike? Ndio unaita hiyo callback function. Kwa callback function yangu hii hapa, hii itakuwa na parameter tujalie hii. Sawa? Naweka semicolon. Kwa mfano, nataka ni console.log 123. Kwamba 113 hiyo hiyo. Kwamba mimi nikiklik hii submit button 113 itokee katika logs, katika console. Sawa? Login. Haikutokea. Kwa sababu gani haikutokea? Kwa sababu by default page imerefresh. Na page ikirefresh, kila kitu kinapotea kilichokuwepo hapo. Sasa hii itatusaidia sisi kuweza kuistop hii output page refresh by default. Sio? Kwa utafanya vipi? Hii dot prevent default. Manake by default tutisema kwamba ina refresh. Kwa hiyo ile default tunaiondosha. Manake tutafanya tunachotaka sisi sasa. Kwamba refresh au isi refresh. Sawa? Kwa ile default imepotea. Sasa tukilogin hapa, moja mbili tatu nakuja na page haiku refresh. Kama utaangalia vizuri, page haiku refresh. Manake tena ikiandika hapa vitu, havipotei tena. Ile default imeondoka. Lakini mstari huu nikiuondosha tu nikirefresh, alafu nikipiga vitu vyangu hapa, alafu nikilogin, vitu vinapotea. Kwa hiyo kwanza tunatakiwa tuiondoshe ile default. By default ile refresh nini iondoke. Then tuendelee na shughuli zetu nyingine. Uona hapo? Kwa hiyo mzigo moja moja tatu unakuja chini na page hai refresh wala nini. Kwa kitu cha mwanzo tumeiondoa ile nini? Ile default ya ku refresh page. Kwa hiyo then tuna submit, mzigo unakuja. Kwa hiyo tufanye tunachotaka. Kwa hiyo form tume add event listener ya submit, then tukapata kitu hicho hapo. Kitu kingine kinachofuata sasa, tunataka kuzisubmit data from the server. Hilo ndio lengo kuu. Lakini kabla ya kuzisubmit, kwanza tukazichukue zile data zote tuzihifadhi kwenye variable moja. Lakini kuna kitu katika JavaScript kinaitwa form data. Sawa? Form data maana yake ni object. Hata nikasema ni object. Sawa? Ni object ambayo inahifadhi, lengo kuu hasa ni kuhifadhi data zinazotoka kwenye form. Sawa? Ingawaje unaweza kuchukua data kwenye form moja moja, lakini vizuri sana ni kwamba au unaweza kutengeneza array mwenyewe ama var nini object yako mwenyewe, ukachukua data zako from the server, nini from the form moja kwa moja ukazipeleka kwenye server. Lakini vizuri kwamba JavaScript imekuja na kitu kinachoitwa form data. Lengo la form data hii lengo lake form data maana yake ni kuchukua, lakini ni kuchukua data from the form. Ingawaje kwamba tuna uwezo wa kuingiza data nyingine ambazo hata hazitoke kwenye form na tukapata fresh tu, lakini lengo sasa za form data ni kuchukua data from the form. Sasa tutaziingiza vipi? Kwa hiyo inabidi tufanye nini? Tutengeneze new instance, to instantiate, maana yake to create new copy, sawa, of this form data. Kwa tunasema kwamba let kitu gani, maybe form data hiyo, form data variable yetu ni sawa sawa na new form data. Sasa hii form data hii itachukua parameter ama argument, sawa. Parameter hiyo itakuwa ni form, sawa, itakuwa ni nini, ni form. Kwa hiyo tuta copy this form, tuta paste hapa. Tukipaste hapa, maana kila kitakachokuwemo kwenye form, this 1 2 ambazo zina name lakini zimekuwa named, basi zitakuwa zimehifadhiwa katika nini? Katika form data. Tuende tukazione kama ni kweli, kama si wadangani. Kwa hiyo tutatumia for of loop. Sawa, for katika variable nini JavaScript na kile kinaitwa for of loop. Let value ni sawa sawa, let value of form data dot values. Sawa, dot values.
console.log. Sawa. Kwa nikisubmit hapo sipati kitu kwa sababu sijaingiza chochote, lakini nikiingiza mzigo hapa nitazipata zote. In the password ona user, the password ni 123, kwa nitazipata zote mbili, user na 123. Hizi ndio ambazo kwa nimeziingiza, moja imeingizwa hapa, na nikizitaka hizi key, labda nikitaka key naondosha hapa naweka keys, umeona, nitapata zote. User, utaambiwa hichi kitu kina user, password. Utaambiwa hii moja ilikuwa username, hii moja ni password. Haya majina haya yametoka hapa. Haya, username na password. Haya yametoka hapa. Umeona? Kwa mfano nikisema username 4. Ukija huku basi utaona imebadilika. Username 4. Sawa? Kwa majina yametoka hapa. Haya, sasa kitu kingine ambacho ni muhimu labda hapa cha kukifanya, tushajua kwamba kweli data zetu, mimi lengo langu nikuonesha kwamba data zimehifadhiwa kwenye form data. Sasa hizi tunatakiwa tuzisend kwenye server, alafu zikafanyiwe marekebisho huko na marudio gani, kama ni validation, kama ni kuprocess, au sijui kufanya nini, then i return. Umeona? I return majibu. Kwa hiyo tunataka tuzitume. Kuzituma tunatumia hapa na tunatumia Ajax. Kwa hiyo tunataka create new instance of XML HTTP request. New instance of HTTP request. Kwa sababu server na client wanakuwa connected through HTTP, Hypertext Transfer Protocol. Sawa? Kwa hiyo tunataka to create new instance. Kwa hiyo tunataka kutengeneza, maybe tutaita get Ajax. Nitatumia neno Ajax. Unaweza kutumia jina lolote, ni variable name. Variable name unaweza kutumia kitu chochote tu. Jina lako unaweza kutumia. Ili mradi ufuate zile sheria za create variable name. Sawa. Kwa hiyo Ajax sasa na new XML HTTP request. Sawa. Alafu na parentheses kila kitu chapo. Kwa tayari usha create. Sasa tunataka, kuna vitu vitatu tu, tunatumia method tatu tu. Tunatumia method tatu. Tunatumia open ya kwanza, tunatumia unload ya tatu, ya pili, na tunatumia send. Na kila moja na kazi yake. Open hii ina open connection. Sawa? Open connection between server and the client. Sawa? Lakini unload ina call ile callback function ambayo inatuletea majibu kwamba baada ya kutumwa vitu vifanywe nini, after processing was successfully, sasa vitu gani viletwe, yani umeona majibu yale yanaletwa, bado tunatumia onload. Lakini send hii inatumika ku send data to the server. Sawa, kwa tutaanza na moja baada ya nyingine kama nilivyozipanga. Tutaanza hivyo, kwa tutasema Ajax.open. Tuna open kitu gani sasa? Tuna hapa inakuja ni method kwanza. Umeona inakuja ni method. Method ambayo tutakatumie. Kwa utatumia method ya post method. Sasa tunajua kama kuna post, kuna get, kuna delete, kuna put. Umeona? Lakini sisi tutatumia post. Alafu inakuja ni URL ambayo tunataka kuituma. Kwa mfano tumecreate file letu hapa tunaleta nini? Tunaleta login.php. Kwa sisi tena kutafuta login.php. Login.php. Sawa. Kwa hapo tutakuwa tume create connection. Kitu cha pili ni ajax.onload. Ajax.onload ni sawa sawa function, tunafungua function sawa ambayo itakuwa kitu kama hicho. Alafu mwisho tunamalizia na ajax dot send. Kuna send kitu gani? Zile form data. Form data. Tunaweka kabisa form data. Form data hii ndio hizi ambayo tume grab kutoka katika HTML document huko nyuma hii. From here. Sawa. Haya. Kwa hiyo mzigo ndio kama huo, na vitu vitatu tu. Ajax.open, Ajax.onload na Ajax.send. Haya, sasa tunachotaka kufanya sasa sisi
Em tujaribu kitu kimoja, to create new variable data sawasawa na Ajax hapo ndo variable yetu tulio create ya connection hii tutumia mara nyingi tuwezavyo ajax.response text tuone tutapata kitu gani. Kwa mfano tukiloji hadi refresh hatupati chochote kwa sababu katika na je kuhusiana na connection, je iko fresh connection? Manake lazima iwe 200. Yes, 200 na tumeona hapa ni kilogin hapa, kama nilivyosema kama ni kilogin, manake nitaita ile login.php, si ndio? Ona tap ni kilogin pap login.php na majibu yamekuwa okay 200 kwa status 200. Ikiwa status 404 inakuwa ni not found. Kwa mfano tujalie hii haipo, nikatengeneza login nyingine, login 2, umeona, nika refresh alafu nikaita login 2, itaniletea majibu ya 404, manake not found. Hii ni status, ni HTTP status, ni majibu yameletwa kwa sababu sasa ikiletea 200, manake kitu ni okay, kime return kikiwa kamilifu, kikiwa kimekamilia, sawa, kipo, umeona 200. Haya, sasa turudi nyumbani tutengeneze, tumalize. Kwa hiyo hilo ndio lengo langu, sio? Lakini sasa hamna data yoyote ambayo imeletwa. Kwa hiyo twende katika login m kwa mara moja hivi tukafanya katika mechi. Tukasema iko majibu haya hapa. After login. To create login to. Utaona kwamba majibu pia hayajaletwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu ku, umeona, just tumeyahifadhi tu kwenye data. Sasa inabidi tuyafanye nini? Tuya log on console, console.log data, tuone sasa itakuwaje. Tukiloji majibu haya hapa. Kwa hiyo majibu sasa tumetuma data nini from kwenye server, lakini vile vile tukapokea majibu from the server without page refresh. Sijui tayari tunaelewana tayari. Haya, kitu chingine ambacho nakihitaji hapa kukifanya kwa yaani kidogo kidogo maksudi ili uelewe, kama utakuwa na swali lolote utaniuliza kwenye comment below, sawa. Lakini vile vile kuna kitu hapa nataka nikifanye ambacho ni muhimu sana. Form data ndio hiyo nimecreate, nataka nikuoneshe kitu. Nataka ni append something katika form data. Form data dot append. Sasa ku append maana yake ni kuingiza kitu, maana yake unajaza tu. Jaza. Sasa naingiza kitu kingine. Vile vilivyokuwemo vinakuwepo, alafu naingiza kitu kingine cha tatu. Kwa mfano vile ni viwili chini cha tatu. Sawa. Nitaingiza kitu gani? Maybe nitaingiza key ambayo itakuwa na hiyo key, maana yake ni key value yake itakuwa ni login. Hii nitaitumia just to validate kwamba kitu fulani kipo au hakipo kabla kodi zangu ku run. Sawa. Kwa hiyo tuje katika upande wa server kwanza. Tuje katika upande wa server. Tuseme ikiwa if sababu ndio shatumwa data, si ndio? If is set +sign_post au kabla hatujajua kama zimetumwa vipi, ngoja tutengeneze kitu kimoja hapa, kitu kimoja kizuri sana. Print r tutaratu tujue kama data kweli zimekuja. Print r $_post, print r $_post, to refresh then to login. Kwa hiyo tunakuja kuona vitu vyote hivi hapa, kama kuna key, kuna password, kuna username. Sawa, nilikwambia kama kuna kitu na append naongeza ambacho ni key. Umeona, hii ni key na hii ni value yake, ni login ambayo ndio hii hapa. Hizi hazikuwa na kitu kwa sababu sijaza chochote hapa. Hem tu refresh kidogo, alafu tujaze kwamba hii ni usmu, alafu test password test 1 2 3, alafu tu login uone kama kuna usmu, kuna test 1 2 3, alafu tuna login without page refresh. Sawa. Haya, mimi na refresh just kuondosha tu hivi, lakini haina ulazima wa kurefresh. Kwa hiyo tukija hapa sasa,
Kasimu kumba if is set dollar sign underscore post ya nini? Ya key, lakini vile vile kwa sababu key maybe zinaweza zikaa zaidi ya moja au sio, unaweza kuvalidate kwa sababu if dollar sign underscore post ya key pia key is equal to double equal to maana key ni strict equal is equal to na login only kitokea ndio vitu vitakavyofanyika hapa ndani vifanyike. Kwanza na create variable ya user ambayo itakuwa ni sawa sawa na dollar sign underscore, yani vile vile kawaida tutafanya vile vile kawaida dollar sign underscore post ya username sawa, lakini vile vile tuta create nini nimefanya control c control v the password na itakuwa ni pass. Kwa nikisha kuzipata hizo sawa, nikisha kuzipata hizo kwa sasa hivi sitaki niingie kwenye database sawa, kwa sasa hivi sitaki niingie kwenye database ila nataka ni create vitu viwili. Shifam, nataka ni create variable mbili ambazo ni matata sana. Kwanza ni status ambayo itakuwa ni sawa sana false. Hii itaonyesha kwamba labda user kawa verified au la. Sawa, maana yake yumo au hayumo. Lakini ya pili ni error message ambayo kwa sasa najiweka hamna kitu. Sawa, ikiwa user manake alizoingiza ni sahihi, basi hii itakuwa ni true, tutaibadilisha itakuwa ni true na message itakuwa kama ilivyo. Lakini ikiwa ni false, na manake user vitu alivyoingiza ni wrong, manake hii itabakia kwa false na message kutakuja message fulani ambayo itakuwa ni account not found, itakuja baadaye. Sawa, kwa tuendelee. Ikiwa user kama vitu hivi vimekuwa setted, basi username itakuwa ni user na password itakuwa ni password. Sawa, then tuna check if this is true or false. So if confirm, sasa hivi nataka tufanye kitu kingine cha juu sababu mwisho kwa kubwa, tutaendelea kwenye part 2 mambo ya kufanya kwenye database na mambo mengine. Sawa, if user confirm, if dollar sign user sorry if dollar sign user ni sawa sawa na ni sawa sawa na strict sasa Mpemba, sawa sawa na Mpemba, and lazima vitu viwili vifike pamoja, and pass ni sawa sawa na nani na 1 2 3 4 5 maybe 1 2 3 4 5 basi status kuna sasa status itakuwa ni sawa sawa na true sawa, and message hamna kitu. Else message dollar sign by default status itakuwa haijabadilika, maana yake kwa hatuwezi kubadilisha tena, the message itakuwa ni sawa sawa na account not found. Sawa, lakini tuna uwezo wa kupunguza madude kwa sababu nini, mmoja mmoja tu inaweza kupunguza hii mihangasha na kitu kikafanya kazi fresh bila mashaka na matatizo, ikiwa sababu kama ulisoma if else na block za if else zinakuwa na scope zake, maana yake hii ilitambua kama hii ipo katika block ya if huu mstari unaoendelea, otherwise utie, maana yake ikiwa mistari ni miwili, kwa mfano ikiwa ni miwili kama hivi, huu mmoja hautatambulikana kama uko katika if block, otherwise uweke nini curly bracket. Lakini sisi tuna mstari mmoja tu, sawa, kwa haina haja kuweka kama curly bracket, tukaweka kama complicated. Sawa, kwa hiyo tukirefresh hapa server side iwapo iache, tukilogin hapa haitotuletea message yote kwa sababu hatujaleta message. Kwa message inabidi tuipeleke katika nini, tuirudishe. Sasa kuirudisha tutairudisha vipi? Kuna njia tofauti za kurudisha. Sawa, kwa mfano kama hapo mimi nataka nirudishe just message tu, umeona, nataka nirudishe just message, nitasema iko mwisho wa siku iko msg au sio, kwa mfano basi nikiz refresh nitaambua account not found kwa sababu tayari sijaingiza chochote. Lakini nikisema Mpemba, alafu nikisema 1 2 3 4 5 login,
ile message ya account not found haiji hapa kwa sababu kila kitu kipo right. Sawa. Lakini sasa mimi sitaki nirudishe kitu hichi. Tunataka nirejeshe message otherwise nini vile vile nirudishe na nini? Na status. Sasa nitafanyaje? Inabidi ni create array ambazo niziingize zote mbili alafu zinizincode to nini? To JSON. Sawa? JSON maana yake ni JavaScript Object Notation. Sawa? Kwa hiyo nita create array ile kidogo kidogo. Sifanye mambo complicated. Sa ama tunaweza kusema results tunaweza sana array yetu itakuwa ni associative array ambayo itakuwa na status ita point to dollar sign status comma, lakini vile vile kutakuwa kuna kitu cha nini cha msg ambayo ita point to nini? Ita point to dollar sign msg. Sasa hii ni array. Kwa hii array nataka ni convert to nini? To JSON. Nitatumia PHP built-in function JSON encode. Sasa kwa hiyo exit, maana yake nitaji exit. Kwa exit maana yake ni sasa na terminate execution, lakini vile vile ina return na message fulani. Sasa JSON decode maana yake ni kuivunja, lakini encode result. Okay. Result. Sawa. Kwa hiyo nikija nikirefresh page yangu kwa mara ya kwanza then nikiload italeta mzigo kama huu. Sawa. By default hii si JSON kama nilivyokusudia. JSON inakuwa haipo, mfano hii inakuwa kama plain text. Umeona? Kutokana na jinsi tulivyoiita response text. Manake browser inaitambua kama hii nini? Ni plain text. Sasa na huku inabidi tu convert into Ajax. Sawa. Ili ujue kama hii si plain text, plain nini si JSON, fanya kitu kimoja. Sawa, fanya kitu kimoja. Console.log data dot dot status kwa mfano, au dot msg dot msg, uone italeta kitu gani? Undefined. Sawa, kama hii haikuwa JSON bali ilikuwa ni plain text, sasa inabidi tu define into JSON. Kwa hiyo inabidi tuibadilishe hii, tuconvert tuseme JSON. Sawa, dot parse then tunakuwa parentheses, then tukireturn sasa majawabu inakuja in term of JSON. Umeona hii ndio JSON inavyokuwa, na tukisema kama nataka hataki delete hilo, nataka just message tu tunasema dot msg, tunapata message tu account not found. Tunataka status tu status. Tunataka status tu, tunapata kama ni false ama ni true whatever. Sasa kwa mfano tukitia Mpemba hapa, Mpemba 1, 2, 3, 4, 5, basi utapata true status. Sasa na message itakuwa hamna kitu, automatic message itakuwa hamna kitu. Tukitia hizi Mpemba 1, 2, 3, 4, 5, basi message itakuwa hamna kitu. Sawa. Kwa hiyo lakini mimi sitaki vitu vyangu vitokee hapa. Nataka vitokee kwenye message hapa niliyoiweka. Na ninapotaka vitokee, nitafanyaje sasa? Nitafanyaje? Kwa hiyo hapa narudi zangu nyumbani kwenye console.log. Hii inaionyesha. Sawa. Instead ya kuja hapa, kwanza nataka nika grab this kitu hichi hapa. Unaona kitu hichi hapa ambacho nitakuja na message? Kwa hiyo nikilete zangu nyumbani hapa. Sawa, nitengeneze variable let msg. Sawa, ama error message ni sawa sawa na document dot query selector. Sawa, tunaangalia na hii div. Sawa, lakini tumetumia id ya error message. Sawa, kwa tunaita id siku zote inakuwa ni number sign
alafu ni error dash msg. Sawa, kwa hiyo hata tuje tuki console hapa, kwa mfano console.log msg, sio msg, basi tutapata ile div yetu yenye error message. Kwa hii maana yake tunataka tuweke mzigo wetu wote tuweke hapa. Subiri shiki kidogo ili niweze kufahamu. Haya, hii console naifuta. Tutaita hii variable yetu ya message ambayo ndio hapa. Sawa, control C, control V. Sawa, dot, muona hii ni object. Ilikuwa kama ni object ambayo ina method kama unazoziona pamoja na property kama unazoziona. Sawa, zote hizi ni method, hizi ni method, hizi ni method, hizi ni property. Umeona? Sasa mimi nataka property ya ina HTML, ina HTML, kwa sababu nataka niingize vitu vingine pale. Nataka niingize HTML code ama HTML tags katika ile div. Sawa, ni sawa sawa na kitu gani? Na data dot msg. Sawa, kwa inaingiza mzigo hapo. So mimi niki refresh, niki login, itakuja account not found, lakini sitaki itokezee hivi. Mimi umeona, sitaki ije hivi, umeona, nataka ije na rangi nzuri. Sawa, kuna njia nyingi tu za kuweka rangi, lakini mimi naona rahisi yao ili sikuchanganye. Tuje hapa kwenye hii message yetu, tuweke span tag, span, tuweke na style kabisa huku, hiyo ni sawa sawa, na hii tuweke double quote, tuweke double quote ili zisichanganyane hapa, hapa tuweke double quote, alafu hapa tufunge, tuweke color, hii ni red, alafu hapa tumalize na span tag na span. Okay, kwa hiyo nikirefresh, nikilogin, inaniletea rangi nyekundu kama nilivyo tegemea. Account not found, hii div ya error sitaki. Sawa, kwa hiyo kitu kingine ambacho kwa hapa nakihitaji sasa hivi, labda kwa hapa sikioni. Data tayari nimezituma na majibu nimeyapata. Sasa haya ni majibu yatatokea endapo tu kwamba data zimekuwa, lakini unaweza kusema kwamba unaweza kutest ikiwa status zimekuwa nzuri, imekuwa 200, maana data zimekuwa successful, kusema kwamba if address dot status, sababu kama nilikwambia kwamba inakuwa ni 200, ikiwa ni sasa na 200 sasa ndio mzigo wote tunaoandika hapa chini utokee, otherwise tulie kama moja. Maana yake ikiwa data zimetumwa vizuri na zimeletwa vizuri, na huu mzigo wote ufanyike. Sawa, still itafanya kazi kama tulivyotegemea, usitaje kama itaharibika, kwa sababu status ni 200. Kuja ukiangalia katika network huko, network tab, ukiangalia katika network tab utakuta kama status ni 200, maana yake ipo okay. Sawa, hii login.php. Haya, sasa kitu kingine hapa ambacho nakihitaji sasa, pia nataka niseme kwamba, au nataka ni test kwamba user aliyeingia, maana yake vitu vyake vimekuwa sahihi, maana yake hizo information nilizoletewa from the server, nimeambiwa kwamba user aliyeingiza data zake zipo au hazipo. Sawa, kwa nitasema kwamba if data, ambayo ndio variable hiyo kama data zetu zote. Sawa, kama tunavyojua if data, data interface ndio hii, data dot status, hii italeta true endapo kule ilikuwa true, na italeta false endapo kule ilikuwa false. Else console, kwa mfano dot load success, maona hivyo
kwamba endapo status itakuwa fresh, manake itakuwa true, basi atasema ataambua success, lakini kama haitakuwa true atalitoa hii error message. To refresh tuone why this don't disappear. This why don't disappear. Why this don't, yeah. Yapa. Account not found. Lakini endapo kaingiza mzigo ulio sahihi, Pemba 1, 2, 3, 4, 5 login, ataletewa success message on the console. Lakini hii success message, mimi sitaki iwe success message actually, but nataka awe directed katika page nyingine, so window dot location, window dot location ni sawa sawa na home.html, sawa, home.html. So niki login here na Mpemba 1, 2, 3, 4, 5 itapeleka katika page ambayo kama ni husika, lakini kwa sasa hivi object not found. Why? Because we don't create hiyo page that we create. Kwa tunaweka home.html, then tiki refresh, mzigo unakuwepo kama unavyoona. By default nataka ni add something to kitu kidogo, tuombe chenye cha kitu kidogo, tunataka ni add ambacho si chochote si lolote isipokuwa ni nataka ni add kitu kidogo tu hapa kitakacho, kwa mfano h1, welcome, welcome back, login, sio, welcome back. Alafu chini kuna button ya log, log out, sawa. So then you refresh, welcome back, your log out button inaappear kama unavyoiona. Nataka ni click hii log out button, maana yake nirejeshe katika login. Sasa nitafanyaje hapo sasa? Nitafanyaje? Kwa inabidi ni include na hapo hapa, ni include script include main.js. By default nikirun hapa itaniletea error. Umeona? Inaniletea error kwa sababu gani? Kwa sababu nime add event listener. Umeona katika line ya 4. Line ya 4 nime add event listener katika kitu ambacho hakijawa defined katika page hii. Page hii hatuja define form, so ni null. Sawa, ni null. Kwa hiyo ili kuiondosha hii error, kuna njia nyingi za kuiondosha hii error, lakini njia nyingi kwanza ni kutest kwamba ikiwa hii variable ya form, manake haitakuwa null, ndo i run this code, otherwise isi run this code. Kwa tuna cut, then tunasema kwamba if form, manake form hii kitu hichi nilichokiweka hapa kita return true endapo katika form kutakuwa na mzigo, lakini ikiwa ni null, maana yake hamna kitu, ita return false na kodi hizi hazito run. Kwa hiyo tuki refresh, error will disappear. Sawa, kitu kingine hapa ambacho nakihitaji labda ni ku add event listener katika this button. So before adding the event listener, maana yake inabidi ni create variable, niseme kwa button ama logout. Tunje logout, logout, log, logout, out, btn ni sawa sawa na document.querySelector, querySelector ya button tu, hakuna button nyingine isipokuwa hiyo, kwa sababu button. Sawa, sasa hivi hii haitakuwa na mashaka, hii haitakuwa na error sababu ipo. Kwa hiyo lakini nikija katika page nyingine, tujalie hii page ya login, nikirefresh hapa itakuwa na error pia na wewe. No, must add event list, lakini ki add event list na katika hii logout button hii itanizingua pia. Kwa hiyo nikisema kwamba dot add event list na ya click event, niki click event, then make the callback function, niseme kwamba this one ishaleta error right now.
Mona. So ili kuiepusha era hii vile vile tuna test kwanza kwamba if log out btn kama nilivyokuambia kwamba ita return true endapo kwamba itakuwa si null, lakini ita return false endapo itakuwa null. So tukirefresh manake mzigo kwa sababu hai run. So katika hii curly braces tunatengeneza function ama tunaingiza huo mzigo wetu kwamba to log out. Hata ki log out just ni simple tu hapa, tutasema kwamba ni window.location ni sawasawa na index.html. Sawa, keep simple and easy kwamba mimi ni kilogin hapa Mpemba 1, 2, 3, 4, 5 atanipeleka kule nyumbani, lakini nikitaka kulog out maana yake nitarudi tena hapa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kwamba tumekitengeneza. If you find this video useful, please comment, like and subscribe my channel, na usiache kushare na rafiki zako. Tunaone katika somo linalofuata.